wamerebuka. Hivyo tukileta mashindano ya hiyo kitu, muwe mnaelewa. Na hiyo ndio ukweli ile inatakikana. Tena nataka kumwambia, wakati tulipitisha katiba ya 2010, tuliongezea viti za bunge. Amuhu wana women rep, tulileta kwa hiyo katiba. Amuhu wana senator, tukaleta. Amuhu wana governor, na mulikuwa na makansolas, siku hizi ni MCA sababu tuko na serikali ya kila county. Tumeongeza viti chukuchuku. Jiulize, kama mahitaji yako yote imeangaliwa na hizo viti tumeongezea. Kama wakati wa COVID, unaweza pimwa na serikali bila kuitishwa pesa, na ukilazwa hospitali, ulipiwe pesa bila kuulizwa. Hivyo mnyonge na mwenye nguvu wote waweze kukinga maisha yao. Iko watu wanalala njaa. Katiba inasema wewe mnyonge upatiwe usaidizi, usilale njaa kama wewe ni Mkenya, na usilale nje. Kama hatujatekeleza hiyo, tunataka kuongezea ikae bila kutekelezwa. Ni kutekeleza kwanza au ni kuweka nguo viraka na hata hatujavaa tuone iko namna gani? Hiyo ndio maswali na sitaendelea sana. Madaktari wa Kagoma hiyo kuomu. Madaktari pia watafariki sababu hawana nguo zile za kujikinga. Nurses bado wamegoma. Clinical officers ni leo nimesoma Rais Uhuru alisema wapewe ile pesa wanauliza. Watapewa na tumefurahia. Lakini ziko wapi za nurses? Sababu nurses ndio wengi. Tutaanza hapo au tutaanza marekebisho? Wakenya wapewe nafasi, waseme ni nini wanataka kuanza nayo. Ni kuongezea viti au ni kufanya kazi ya muhimu? Hiyo tu ndio tunauliza. Na nauliza ndugu yangu, mimi tunaongea na wao sababu siasa si uadui. Hata baba tunaongea. Hata huyo ndugu yangu mdogo Uhuru tunaongea. Dada, baba ni ndugu mkubwa, Uhuru ni ndugu mdogo. Wote tunaongea. Na swali ni hii. Kweli wenzangu, mnasikiliza wa Kenya? Mnasikiliza kwa makini? Mimi nimesikia mungu niko karibu nchi nzima. Tukae kwa meza, tutatue. Sababu safari ni moja na Kenya ni moja. Na tupatie wapinzani wa hiyo kitu nafasi wajieleze. Na tusiwaone kama adui, ni maono tu. Hata kwako nyumbani, unasema ununue gari, pengine mtoto au mama anakuambia, wacha tujenge kwanza. Hiyo upinzani inakufanya upindue nini? Fikira. Leo sitaki kuendelea sana. Wamerebuka. Hivyo tukileta mashindano ya hiyo kitu, muwe mnaelewa. Na hiyo ndio ukweli ile inatakikana. Tena nataka kumwambia, wakati tulipitisha katiba ya 2010, tuliongezea viti za bunge. Amuhu wana women rep, tulileta kwa hiyo katiba. Amuhu wana senator, tukaleta. Amuhu wana governor, na mulikuwa na makansolas, siku hizi ni MCA sababu tuko na serikali ya kila county. Tumeongeza viti chukuchuku. Jiulize, kama mahitaji yako yote imeangaliwa na hizo viti tumeongezea. Kama wakati wa COVID, unaweza pimwa na serikali bila kuitishwa pesa, na ukilazwa hospitali, ulipiwe pesa bila kuulizwa. Hivyo mnyonge na mwenye nguvu wote waweze kukinga maisha yao. Iko watu wanalala njaa. Katiba inasema wewe mnyonge upatiwe usaidizi, usilale njaa kama wewe ni Mkenya, na usilale nje. Kama hatujatekeleza hiyo, tunataka kuongezea ikae bila kutekelezwa. Ni kutekeleza kwanza au ni kuweka nguo viraka na hata hatujavaa tuone iko namna gani? Hiyo ndio maswali na sitaendelea sana. Madaktari wa Kagoma, hata karibu tuwekwe jela. Tuliponea chupu chupu, tungewekwa jela na Moi. Kwa kosa ati na kuongea siasa.
tangulini siasa ikawa makosa. Na ndio tukapitisha katiba ya kusema uhuru wa kuongea, uhuru wa kutoa maono ipewe kipaumbele. Na siasa ni kama mambo ya kadanda, soka, na mnaipenda sana hapa. Sasa soka ikiwa timu moja, hiyo game inaweza endelea. Si lazima timu ziwe mbili. Mimi nachezea, unanikuta nikichezea upinzani, siku nyingine nachezea serikali. Tulichezea upinzani wakati wa Moi. Kibaki akachukua, tukachezea serikali. Na hata Kibaki akiweko, nikafanya kuondoa kujiondoa kwa serikali. Wakati niliona maono yangu na yao inatofautiana, nikawa mpinzani kwa serikali ya Kibaki. Na upinzani sio uadui. Kwa sasa mimi ni moja ya wale walisema rasma Uhuru aongee na Raila, na wakaongea kukawa na Anshi. Lakini kwa sasa kwa mpira wa BBI mimi nachezea upinzani. Na niko na sababu zangu. Na sitazieleza sana hapa. Ni kusema ya kwamba mnakumbuka tulikuwa na referendum 205. Ile ilishindwa. Nilikuwa kwa serikali, tukaipigia debe, lakini tukashindwa na upinzani wake kiongozwa na Raila. Alikuwa kwa serikali pia. Wakati huo mlipewa nakala mkajisomea. Hatukumwambia tu iko nini. Tulikuwa tunakuja na nakala mnajisomea. Referendum ya 2010. Tulikuja na nakala, tukamwambia ni nzuri, upinzani wake ukiongozwa na kanisa na Ruto pia ukawa na nakala. Kila mtu akawa na nakala na tukawa na uhuru wa kutembeza. Tukachagua katiba. Sasa tuko na referendum ingine, nakala hakuna. Hapa nikikwambia BBI inakaaje vile rafiki yangu Olago amemwambia, wewe huwezi kuhakikisha ni yangu au ni yake iko ndani. Tumeelewana? Tunasema kwa serikali yetu, leta nakala. Peana vitabu. Ndio wakati tutakuja, sababu mimi nitakuja kampeni. Nikikwambia ni mbaya sababu hii au siitaki kwa sababu hii, wewe udhibitishe. Let people read. Na usituambie sababu iko kwa internet watu wakatoe. Utatoa pesa ya unga au utatoa pesa ya kwenda kuchapa print.